Na ndugu mtazamaji wa Kemia TV, basi leo hii tumekuletea update za matokeo la baraza la mitihani la taifa. Baraza la mitihani la taifa NECTA linao wajibu wa kutangaza matokeo ya kitaifa. Baraza la mitihani la taifa NECTA rasmi kupitia vyombo vya habari. Basi leo hii kupitia sisi waandishi wa habari, baraza la mitihani la taifa la NECTA imetoa maelezo na baada ya mtihani kuwa umefanyika, mitihani ilichukuliwa kwenda kusahihishwa kwenye vituo vya kusahihishwa, na baada hapo usahihishaji uliendelea na upangaji wa matokeo ulianza rasmi. Basi leo hii tumekuletea moja kwa moja PDF ambayo itakuwa inakurahisishia wewe kupata matokeo haya. Basi nitakuelekeza jinsi ya kupata matokeo haya. Na uweze kupata PDF hii utafuata maelekezo yafuatayo. Cha kwanza kabisa, nakuomba uweze kusubscribe video hii. Gonga maandishi yale andiko subscribe, like na ucomment. Naam, tunaendelea. Basi baada ya hapo utabonyeza linki ambayo nimekuwekea kwenye description, yani www.necta.co.tz. utaingia hapo moja kwa moja. Alafu utaenda kwenye sehemu iliyoandikwa results. Sawa? Then hapa kuna form to national assessment, kuna certificate of secondary education. Basi utabonyeza hapo kadri unapotaka wewe. Kama unahitaji form 2 utayapata hapo, kama unahitaji form 4 utayapata hapa. Matokeo ya mwaka huu, na utakuwa wa kwanza kuyapata matokeo haya moja kwa moja kupitia hapa kwa Kemia TV. Mimi huwa nakuletea updates punde tu zinapotufikia. Asante, na tuko pamoja na wewe. Mimi ni Kemia TV. Asante.